Otis TV na television yao egotoka online as a YouTube channel amona Facebook live. Umira na nabara libao bechinguru. Bakogo kiena kogo semia. Vini ritimbo high five. Pastor Gilbert Mose, Evangelist Douglas Otiso, Eomoyo P, Irene Mecha, Ege Tinkinye Kengaini, Brayo Brayo, Gani Kali, Mata Bochere, Ama Egerio Yebuku, Reverend James Kebiro, Eliogo Liomoyo, Kira nituko lia juma tatu, Goika Friday, Chinsa Isana, Isato, Chabotuko, Goika Chinsa Kianda, Chamaragoba. Ambo Otis. Nkasabarimo kako konyo kule. Kuyuwele wa songa alinga. Aba antaba tine kumbaraka. Mbora nintu. Otis TV. Enka yoko ya omoyo na magendro. Asante. Utayarisaji wetu kwa wajira vyombo na kwa sababu ya kuweza kuweka mitambo vizuri ili tukaweze kunenea watu wetu asubuhi ya leo na siku ya leo ambao Mungu ametujalia tukaweze kuleta neno la Mwenyezi Mungu kwa sababu ya kubarikiwa kipindi ambacho ninaita dawa ya moyo kwa sababu ya maisha yetu ya roho zetu. Ninataka nikaweze kumshukuru Mungu kwanza kwa sababu ya hii fursa na nafasi ambayo ametukirimia, ameweza kutupatia tukaweza kunenea watu wa Mungu na zaidi ya yote kwa ajili ya wasikilizaji wetu na watazamaji wote walipo, tunawaambia Mungu awabariki na Mungu awatendee mema. Ninataka kuwaletea neno asubuhi ya leo kabla uchaenda shughuli zako, pengine shughuli za kanisa, shughuli za biashara, shughuli za safari, shughuli zozote ambazo umepanga kwenda kushughulikia siku ya leo. Huyu ni mchungaji wako Reverend James Kebiro, mchungaji wa Deliverance Church hapa Ugembo Gucha, Kisii County, Kenya. Na Mungu akubariki sana. Nataka tukaweze kuomba tunapoanza neno la Mungu, tunapoanza shughuli za asubuhi ya leo na wakati tunaenda kushiriki neno la Mungu, nataka tuende kuomba. Na tuombe. Baba, katika jina la Yesu ninakushukuru kwa sababu ya mtazamaji wangu. Asante kwa sababu ya maisha yake mahali popote alipo, mahali popote ananisikia, mahali popote anatopata. Asubuhi ya leo ninambariki na kushukuru kwa sababu ya fursa hii ambayo umenikirimia kama mtumishi wako ili nikaweze kulete neno kwa ajili ya watu wako na wakaweze kubarikiwa pamoja tunapoenda kushiriki neno hili pamoja. Asante maana unaenda kutubariki kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Jehova Roho Mtakatifu achukue ushukani na akatuongoze, na ni katika jina la Yesu tumeomba na kushukuru na kila mmoja aseme amen. Amen. Basi mtazamaji wangu, nataka nikuletee neno kwa haraka kutoka kwa kitabu cha Maliko. Maliko 10, Mark chapter 10, verse number 46, after verse number 42. Maliko 10, mstari wa 46, mpaka 52. Maandiko inasema hivi, nitasoma kwa Kiingereza, kwa haraka alafu nitaenda nikibadilisha tukiendelea. The Bible says, and they came to Jericho, and as he went out of Jericho with his disciples, and a great number of people, blind Bartimaeus, the son of Timaeus, sat by the highway side begging. And when he heard that it was Jesus of Nazareth, he began to cry out and say, Jesus, the son of, have mercy on me. And the man charged him that he should hold his peace. But he cried the more, a great deal, thou son of David, have mercy on me. Verse number 49. And Jesus stood still and commanded him to be called. And they called the blind man, saying unto him, be of good comfort, rise, he is calling you. Verse number 50. And he casting away his garment, rose and came to Jesus.
And Jesus answered and said unto him, Will you that I should do unto you? The blind man said unto him, Lord, that I might receive my sight. And verse number 52, the Bible says, Jesus said unto him, Go your way, your faith has made you whole. And immediately he received his sight and followed Jesus in the way. Hallelujah. Bwana na yabariki ayo maandiko. Mtazamaji wangu, ninashukuru Mungu kwa sababu ya asubuhi ya leo na hii siku ambayo Mungu ametukirimia ili tukaweze kunena neno la Mungu pamoja. Na ninajua kuna mtu anaenda kupata neno la tumaini asubuhi ya leo, kuna mtu anaenda kupata neno la imiso asubuhi ya leo, maana huu ni wakati Mungu ameandaa ili aende kutubariki pamoja. Pengine uko pale unashangaa ama unasumbuka, kuna mambo yamekusumbua moyoni, kuna mambo yamekutaabisha, kuna vitu umepitia mambo magumu katikati ya wiki, katika familia ama mahali pako pa kazi, umeshughulika na umepitia mambo ambayo mengine yamekusumbua ndani ya moyo wako. Nimekuja nikuambie kuna dawa ya moyo, na dawa ya moyo ni neno la Mwenyezi Mungu. Asubuhi ya leo nakuletea neno, kichwa cha ujumbe ambao ninaita imani ambao inafanya Mungu ashughulike na mahitaji yako. Yaani kwa Kiingereza tunasema the faith that draws the attention of God to your need. The faith that draws the attention of God to your need. Yaani imani ambayo inafanya Mungu ashughulike na mahitaji yako. Ninajua kuna mtu asubuhi ya leo kuna mahitaji. Na kulingana na ile kitabu tumesoma Maliko 10 mlango wake mstari wake ni 46 mpaka 42, amini 52, Maliko 10 46 mpaka 52, tunaona kuna mtu hapo anaitwa Bartimayo. Bartimayo alikuwa kipofu. Na Bartimayo alikuwa na shida ya upofu. Alikuwa amekaa katika hali hiyo miaka nyingi mpaka wakati Yesu alikuja kumuona na akamsaidia. Sasa tunapozungumza kuhusu imani ambayo inafanya Mungu ashughulikie imani yako ama mahitaji yako, ninataka kusema ya kwamba imani ni kitu ambacho inafanya makuu. Imani inatenda makuu. Faith is the faith that do exploits. The faith that draws the attention of God to your need is the faith that do exploits. Is the faith that makes things happen. Imani ambayo inafanya vitu vinatendeka. Na ikiwa unataka kubarikiwa, lazima uwe na imani aina hiyo. It's an unstoppable faith. Imani ambayo huwezi kusuhirika. Ndio maana Bartimayo aliposikia kwamba Yesu mwana wa Mungu, Yesu mwana wa Daudi anapita, akapaza sauti na akasema, Yesu mwana wa Daudi Mnazareti, ni rehemu, ni hurumie. Na maandiko inasema hiyo imani ya kupasa sauti ikafanya Yesu akasimamisha umati wake na safari yake, akataka kumusikiliza. Kwa hivyo asubuhi ya leo ninataka nikuambie, unaweza pasa sauti kwa Mungu mpaka Mungu ambaye ile kitu ambaye alikuwa na ama mambo ambayo inakutaabisha na kusumbua, Mungu awachenda shughuli zingine akuje kukusikiliza. Kwa sababu gani? Mungu ni Mungu ambaye anatusikiliza. Huyu mtu alikaa pale katika kando kando ya barabara miaka mingi akiomba. Ananena na watu ambao wamesumbuka, wamedhaabika, wameng'ang'ana na maisha, wamesumbuka na magonjwa, wamesumbuka na umasikini, wamesumbuka na mambo ambayo inawasumbua, wamesumbuka na hali ya kutopata kazi. Nanena na kijana ambao umesoma vizuri, uko na certificate yako nzuri, lakini umetafuta kazi imekosekana. Umekaa hapo nyumbani ama umechapa rami, umepiga mguu, umeenda ofisi baada ya ingine, au umesumbuka, kuna siku umewahi kufanikiwa kupata kazi. Leo nimekuja na neno la tumaini ya kwamba Mungu anaweza akasikia maombi yako unapopasa sauti, unapoinua macho yako kwa Mungu, Mungu akufungulie mlango upate kazi katika jina la Yesu. Pengine ni mtu ambaye umetaabika,
umesumbuka, umengangana, umesumbuka kwa mahospitali kutokana ugonjwa ambao umekusumbua, magonjwa kama yale ambayo yanasumbua watu siku hizi, magonjwa ya kansa, magonjwa ya pressure, magonjwa ya diabetes, mengine ni vidonda vya tumbo, stress ndio hiyo ambao watu wanangangana wanapitia, lakini umeenda kila mahali hujapata suluhisho. Nimekuja nikuambie Mungu ako na majibu ya maisha yako siku ya leo. Kama vile alikutana na Bartimayo siku moja, maandiko inasema Bartimayo siku moja aliposikia Yesu wa Nazareth, Yesu mwana wa Mungu wa Nazareth anapita, akapasa sauti akasema, Yesu mwana wa Daudi ni rehemu. Kwa hivyo siku ya leo unaweza pasa sauti na Mungu akurehemu. Na maandiko inasema Yesu akasimamisha umati na akaenda kumusikiliza. Hakuna mtu anataka kukaa katika shida ambayo imemsumbua kwa miaka yote mahali moja miaka yote. Hapana, hakuna mtu anataka kukaa mahali pa shida hiyo miaka yote. Hapana, kila mtu anataka atoke kwa shida yake. Kila mtu anataka atoke mahali ambapo amesumbuka na ametaabika miaka nyingi, aende mahali pazuri ambapo anaweza kubarikiwa. Huenda nisijue ni nini na kusumbua ndani ya moyo wako asubuhi ya leo, lakini ninataka kuamini ya kwamba kuna jambo linakusumbua, kuna hali inakusumbua, kuna mambo unapitia, kuna vitu vinakukera, kuna vitu vinakusumbua, kuna vile unatezeka maishani, kuna vile unang'ang'ana katika maisha, kuna vile unajiuliza maswali na mengine umejiuliza, hayo maswali hayana majibu. Bartimayo alilia mpaka watu wakamuita yule kibovu muombaji. Pengine umeitwa majina, pengine kuna watu wamekupandika majina kwa sababu ya hali yako ambao unakaa ndani, kwa sababu ya hali ambao unapitia. Wakikuona wanasema ule mama wa nguo moja, ule mzee wa kiatu moja, ule mzee wa nguo ya black, ule mzee, ule mama wa nguo ya red. Yaani kuna vile wamekuona umekaa na hali moja ama nguo moja, kiatu moja, mpaka wamekuita majina kama vile waliita Bartimayo kibovu muombaji. Leo hali hiyo itatoka. Leo yale mambo wamekuita, yale majina wamekupandika, yatatoka kwa jina la Yesu. Leo nimekuletea neno la tumaini ili Mungu alete suluhisho katika maisha yako katika jina la Yesu. Kwa sababu Mungu tunayeabudu ni Mungu ambaye anatuondolea aibu, ni Mungu ambaye anatusaidia, ni Mungu ambaye anaturehemu. Na leo ninataka nikuambie kama vile alirehemu Bartimayo, hata wewe atakurehemu, hata wewe atakusaidia, hata wewe atakupangusa majozi. Kuna vile umelia na umelia kweli, lakini Mungu ambaye anasikia na anasikia maombi ya watu na anaona machozi ya mtu, mama, nimekuja nikuambia asubuhi ya leo kuna tumaini katika maisha yako. Mungu anaweza akakupangusa machozi. Mzee, nataka nikuambie kuna tumaini. Kijana, nataka nikuambie kuna vile Mungu anaenda kufungulia njia, anaenda kufungulia mlango ili Bwana akubariki, ili Bwana akutembelee, ili Bwana akuinue katika jina la Yesu. Haleluya. Kwa hivyo siku ya leo ndio siku yako. Ninataka nikuletee vitu vitano haraka haraka. Ninaona kuna watu tayari wameanza kunisikiliza, wananitazama. Mungu wabariki sana, ninawatambua kila mahali. Nimeona watu wale ambao wananiona kutoka Minnesota, wengine wananiona kutoka South Africa, wengine Saudi Arabia, wengine Dubai, wengine Qatar, wengine kutoka hapa nchini kwetu Nairobi, wengine Mombasa, Kisumu, wengine kutoka Kamera. Kuna watu wananitazama kila mahali kutoka kwa TV yetu ya Utisi TV katika kipindi chetu cha asubuhi ya leo, dawa ya moyo. Kuna watu wananitazama kutoka Marekani. Mungu akubariki mpendwa mtazamaji wangu. Bwana akubariki. Ninajua leo Bwana ako na suluhisho ya maisha yako. Bwana ako na majibu ya maisha yako. Mungu anaenda kukurehemu na kukubariki katika jina la Yesu. Haleluya. Nataka nikuletee vitu vitano haraka haraka ambao vinaweza kukusaidia upokee majibu ya maisha yako. 5 things that can help you draw the attention of God in your life to do great exploits to your need. 5 things. Number one, know how to capture every opportunity that comes on your way.
For you to draw the attention of God to your need, know how to capture every opportunity that comes on your way through your faith. Through your faith. Here on your point number one. Know how to capture the every opportunity that comes on your way through your faith. Kila kitaji ambao nakuja kwa ama kila nafasi ambayo inakuja kwa njia yako unapata fursa yoyote ambayo inakuja. Hebu ujue vile unaikamata hiyo fursa ili Mungu akashughulikie mahitaji yako. Know your season, know your visitation. Ni vizuri ukajue vile Mungu anakuja kukutembelea. Bartimayo alijua leo ndio kutembelewa kwangu. Leo ndio siku yangu ya kubarikiwa. Sasa akawacha, amini akajua hiyo fursa hata wacha ipite, akaitumia vizuri. Akajua ndio siku yake ya kutembelewa na Mungu. Na wewe uko pale mama, na wewe uko pale mzee. Pengine uko pale unajiuliza maswali. Lakini nataka nikuambie hii ndio siku Mungu amekuja akuletee fursa hii na tayari ameilete. Itumie vizuri unaposikia ineno. Itumie vizuri unaposikia injili. Itumie vizuri unaposikia imani hii inapokuja kupitia hili neno. Jambo la pili. Second thing that can help you to draw the attention of God to your need. Know what you want God to do for you. Know what you want God to do for you. God knows your need. God knows your desire. God knows what you need. So, know what you want God to do for you. Ni vizuri ujue Mungu unataka Mungu akutendee nini? Unataka Mungu akutendee nini? Kwa hivyo ni vizuri unapojua unataka Mungu akutendee nini? Bartimayo alijua anataka atendewe nini? Kwa sababu gani? Yeye alikuwa na shida ya upofu. Kwa hivyo na wewe pia mama, wewe pia mzee, wewe pia kijana, unajua unataka Mungu akutendee nini? Ni vizuri ujue. Ukisoma kitabu cha Psalms 34 verse number 4. Psalms 34 verse number 4. Saburi 30, Psalms 37. Psalms 37 verse number 4. Psalms 37 verse number 4. Maandiko inasema Mungu anatimiza haja ya moyo wetu. Kwa hivyo Mungu akutimizie haja ya moyo wako. Mungu anajua vile anatimiza haja ya moyo wa mtu. Kwa hivyo Mungu anataka akutimizie haja ya moyo wako. Ni vizuri ujue unataka Mungu akutendee nini. Haleluya. Unataka Mungu akutendee nini? Ukijua unataka Mungu akutendee nini, maana wewe ndio unajua shida iko wapi. Wewe ndio unajua unaua wapi. Wewe ndio unajua unataka Bwana akuponye wapi. Uko na shida gani? Ni shida ya magonjwa? Ni shida ya umaskini? Ni shida ya kupata kazi? Ni shida ya biashara? Ni nini unataka Mungu akutendee? Basi ukijua kile unataka Mungu akutendee, basi unapomwambia Bwana anatenda. Number 3. Kitu cha tatu. Never focus on the crowd, but focus on God. And refuse to be silenced by people who doesn't know your problem. Refuse to be silenced by people who doesn't know your problem. So never focus on the crowd, but focus on God. Muangalie Mungu. Muangalie Mungu. Wacha Mungu akubariki. Wacha Mungu akufungulie njia. Bartimayo akasema ni achana na mimi. Kwa sababu walianza kumpigia kelele. Wakimuambia nyamasa. Kuna watu leo hii vile nasungusa asubuhi ya leo. Wamenyamasiswa na watu. Pengine ulijaribu kuambia mtu ninataka kufanya kazi fulani, nataka kuenda kuanza biashara fulani, wakakuambia haiwezekani, hautaweza. Wengi wamejaribu kufanya biashara, wengi wamejaribu kufungua duka, wameshindwa, wamefunga. Sasa unanyamazishwa na watu. Wengi wamejaribu kufanya kile na hiki, wameshindwa, imeshindikana. Pengine nanena na mhuduma, mtumishi wa Mungu, ambao uko na mawazo, uko na maono. Mungu amesema anataka kutumie kwa kazi yake, anataka ufungue huduma. Na watu wanakuambia huduma ni ngumu, haiwezekani, hautaweza. Unajaribu kunyamaziswa na watu. Lakini nimekuja nikuambie usijaribu kunyamaziswa na watu ambao wajui ile shida unapitia ni gani. Wewe ndio unajua shida unapitia. Wewe ndio unajua unaumwa wapi.
wewe ndio unajua kiatu ambao umevaa inakuvinya wapi. Kwa hivyo usijaribu kuvinyiriwa chini na watu. Watu walijaribu kuvinyilia Patimayo chini, lakini maandiko inasema vile walimvinyilia hapo ndiye alipiga kelele na akapasa sauti akasema, Yesu mwana wa Daudi ni rehemu, nimekuja nikuambie wewe ukitaka kubarikiwa usikubali kuvinyiliwa chini na watu ambao wajui shida yako. Haleluya. Mungu ndiye anakuelewa, Mungu ndiye anajua shida yako, Mungu ndiye anajua kwenye unaumwa, Mungu ndiye anajua yale unapitia, Mungu ndiye anaelewa kilio chako. Wewe peleka kilio chako kwa Mungu, pasa hiyo kelele zaidi na wacha Mungu akaweze kukutimizia haja ya moyo wako. Number 4, point number 4. Kitu cha 4. Hallelujah. Don't listen to negative criticism. Never listen to negative criticism from people. Negative criticism. Don't listen to discouragers. Kuna watu ambao tunaita discouragers. Watu wana criticize, watu wana discourage wengine, watu wanaumiza wengine moyo. Watu hakuna kitu kizuri watakuambia, kila wakati ni kukuambia vile mambo ni magumu, ni kukuambia vile hali ni ngumu, kila wakati wanakuambia vile maisha ni magumu, kila wakati ni kulia. Hiyo ni negative criticism. Unapata kila wakati hakuna kitu kizuri wanakutia moyo nayo wakuambie vile unavaa ubarikiwe, eh? Kila wanaona ni kushindwa tu, wanakuambia vile utashindwa na maisha, wanakuambia vile utalemewa na maisha, wanakuambia vile ndoa ni ngumu, wengine wanakuambia vile biashara ni ngumu, wengine wanakuambia vile maisha ni magumu. Yani kazi yao ni negativity, kila wakati ni negativity, negative criticism, discouragers. Kila wakati wanaongea kinyume. Nimekuja nikuambie usijaribu kusikiliza watu kama hao. Batimaya angesikiliza watu kama hao, hangepata muujiza wake, hangepata baraka zake. Batimaya angewafungulia masikio, hangeweza kubarikiwa na apate uponyaji wake. Kuna watu haufai kufungulia masikio ya baraka zako, ama ya hitaji lako, ama ya maono yako, ama ndoto yako. Kuna watu haufai kuwafungulia masikio, wanaweza kuua ndoto yako, wanaweza kuua maono yako, wanaweza kuua mahitaji ama kile unataka Bwana akutendee. Kuna watu aina hao. Kwa hivyo lazima uwe mwerevu, lazima uwe mwenye hekima, lazima ujue Mungu anataka akubariki kulingana na haja ya moyo wako. Ndio maana asubuhi ya leo nimekuja nikutie moyo, ni ku encourage mzee, ni ku encourage mama, ni ku encourage kijana, ni kuambie kuna mambo mengine hayufai kusikiliza watu wa kuvunja moyo. Wewe angalia kwa Mungu, wewe weka mawazo yako kwa Mungu, wacha Mungu akutimizie haja ya moyo wako na Bwana atakubariki. Ninataka nikupe pointi ya mwisho. Point ya mwisho, point number 5, because of time, maana muda wetu unakimbia. Ninataka nikuambie, for you to draw the attention of God to your need, you must hate your current situation. Hate your current situation. You must hate it. Hate your current situation. Lazima uchukie hali yako ambayo unapitia zahi, yani vitu ambao umekaa kwayo kwa muda mrefu, hali ambayo umekaa ndani kwa muda mrefu. Kuna vitu umekaa, kuna hali umekaa. Kama vile Batimaya alikaa kwa hiyo hali for a long time. Amekaa tu pale. Amekaa tu kwa hiyo hali ya upofu, ya kuomba omba pesa, na amekaa kando kando ya njia. Na unajua kando kando ya njia sio mahali pazuri, sio mahali watu wanafaa kukaa. Kando kando ya njia ni mahali mbaya. Kando kando ya njia gari ikipita na kumwagia vumbi. Kando kando ya njia hata mvua ikinyesha gari kipite na kumwagia maji. Kando kando ya njia mambo yanafanyika pale ni mabaya, maovu. Kwa hivyo nataka nikuambie ni vizuri utoke mahali pale, mahali ambapo unaona hii hali imenichokeza, ni hali ngumu na ni hali mbaya, uichukie na utoke ndani. Ukishatoka ndani, ipeleke hiyo hali kwa Mungu na Mungu atakusikia. Usitegemee tu handouts za watu ama huruma za watu. Usitegemee tu kuhurumiwa na watu. Huruma za watu hakuna mahali zitakupeleka.
Huruma za watu kuna mahali hazitakusaidia. Lakini rehema za Mungu jamani, rehema za Mungu, Mungu anaturehemu, Mungu anatusikia, Mungu anatubariki, Mungu anasikia kilio chetu. Kama vile alisikia kilio cha Patimayo, ninasema asubuhi ya leo, mama Mungu asikie kilio chako, mzee Mungu asikie kilio chako, kijana wetu mahali popote unanitazama, ukiwa nchi za ng'ambo, ukiwa mahali popote, ukiwa hapa nchini Kenya, ukiwa hapa Kisii County yetu, mahali popote unasikia hii sauti, nimekuja nikuambia asubuhi ya leo, napokuletea neno la tumaini ya kwamba ni vizuri ukaweze kubereka hali yako kwa Mungu. Chukie hiyo hali ambayo umekaa ndani kwa muda mrefu, hali ambayo imekuchokesa, imefanya watu wamekudharau, imefanya watu wamekudunisha, inafanya watu wanakuchukia, inafanya watu wanakutemea mate, wengine wamekuita majina, wengine wamekukanyagia chini, pengine kwa sababu ya hali ambayo unapitia. Lakini asubuhi ya leo nimekuja nikupe neno la tumaini, nikuambie Mungu wetu ni mwema, Mungu wetu ni mwaminifu, Mungu wetu ni wa huruma, Mungu wetu ni wa rehema. Kama vile alihurumia Patimayo, hivyo ndivyo atakuhurumia asubuhi ya leo na wewe akubariki. Nataka nienda kukuombea, lakini kabla sijaenda kukuombea, nataka tupate msiki kidogo, nakupa break ya dakika moja, alafu jiandae nienda kukuombea. Nienda kukuombea na nikubariki, na Mungu akubariki na akutendee mema. Pia tunataka tuone wale ambao wameweza kututazama kila mahali. Ninajua kuna watu wametutazama, kuna watu wameweza kutusikiliza, kuna watu wamebarikiwa, kuna watu wanaendelea kutupata. Mungu akubariki sana unapoendelea kutegea kwa hii programu yetu, kipindi chetu cha dawa ya moyo, Eliogo Dio Moyo. Bwana akubariki sana. Haleluya. Sante. Hapa hivi nimeona watu wametutazama wengi, watu wamebarikiwa. Mmoja anaitwa honorable mheshimiwa Edwin Makori,
Nice one. Thank you. God bless you so much, Honorable. Bwana akubariki sana mheshimiwa, Bwana akubariki. Nashukuru. Kuna mwingine anaitwa Eric Nyabuto kwa Mombasa Ukunda Kwale. Ai, haleluya. Bwana akubariki sana Eric kutoka Mombasa Ukunda Kwale. Nashukuru Mungu akubariki. Mwingine anaitwa Sara Nyakangi. Sara Nyakangi. Hello there, tuned in room cheddar. Mungu akubariki dada yetu Sara Nyakangi. Asante, asante. Mwingine anaitwa Eric Nyabuto kutoka okay, anasema Pastor James Kebiro, long time nilipokuwa na kusikisa kutoka Egesa FM. Be blessed. Hallelujah. Bwana akubariki sana Eric, asante. Asante, Bwana akubariki. Mwingine anaitwa, asante pia Sara. God bless you. God bless you Sara. Asante Sara Nyakangi. Mwingine anaitwa Ekien Kiaba Basusan. Ekien Kiaba Basusan. Sara Nyakangi. Tiga obo nyumba. Asante Bwana akubariki. Bwana akubariki. Anaambia huyo mwenzake hivyo. Mwingine anaitwa Michael Mogendi tuned in life. Michael Mogendi, asante. Ekien Kiaba pia nimekuona, asante. Mwingine ni Thomas Bogonko. I'm here for morning blessings. Asante Thomas. Bwana akubariki sana. Mwingine ni Nyamoita Omwata. Here I am. Asante Nyamoita. Mwingine ni Sara Nyakangi. Asante Sara. Ruthivian Kerry. Asante. God bless you so much. God bless you so much. Mwingine Susan Riruma White. Asante amen. Kuna mwingine anaitwa David Orina. Ni wengi. Asante David. Mungu akubariki. Rosi Ombui, Mungu akubariki. Cherangati, Bwana akubariki. Asante. God bless you so much. Kwa sababu ya time, kwa sababu ya muda, tafadhali wacha, maana ni wengi, ni sitawataja wote. Wacha nichukue muda kuwaombea, maana ninaona ni wengi wametutazama kila mahali, kutoka diaspora, kutoka hapa nchini Kenya, kutoka kila mahali Kisii County. Bwana awabariki na awatendee mema. Ninataka niende kuwaombea sasa. Nataka niende kuwaombea, jiandae dakika moja tunapopata hiyo kidonge cha muziki kidogo tu hivi, alafu niende kuwaombea. Bwana awabariki sana. Asante. Asante, asante wapendwa, Mungu awabariki. Mungu awabariki. Unapojiandaa ni kuombea, nimeona mwingine, dada mwingine anaitwa Ven Mamake Hope anasema make me present. Ven, Mungu akubariki sana. Bwana akubariki na Bwana awatendee mema watazamaji wetu. Bwana awabariki sana. Kwa sababu ya wakati, tafadhali ninataka niwaweke kwa mikono ya Bwana. Nataka niwaombe, nataka niwakabidhi kwa mikono ya Mungu ili Bwana awabariki. Funga macho hapo mahali popote ulipo, ili tuombe pamoja na wewe, ili ukaweze kubarikiwa na Mungu. Ama unaweza kunyoosha mikono kunielekezea hapa kwa runinga, na Mungu akubariki. Nataka tuombe pamoja. Baba, katika jina la Yesu, ninakushukuru kwa sababu ya yule mtazamaji wangu. Asante kwa sababu ya yule mama, yule dada yetu, yule mzee wetu, yule ndugu yetu. Asante kwa sababu ya yule kijana yetu. Asante kwa ajili ya maisha yake. Ninakushukuru maana unampenda, unahusika na maisha yake. Asubuhi ya leo nimemletea neno, neno ambao limekuja kuleta faraja na tumaini katika maisha yake. Ninaomba Bwana kaweze kumbariki. Ninaomba Bwana kaweze kumtendea makuu. Ninaomba Bwana kaweze kumponya. Ninaomba Bwana kaweze
aweze kumuinua kutoka hali ambayo amedharauliwa, amevinyiriwa chini, ukamwekelea mahali pa heshima. Ninajua kuna mambo amekutana nayo, kuna vitu amekutana nayo, kuna vitu vimemsumbua, kuna hali imemsumbua, kuna hali imemvinyiria chini, iwe ni magonjwa, iwe ni shida za umasikini, pengine wanapitia mambo ya vivo, wamefiwa na wenzao. Ninaleta faraja, ninaleta neno la tumaini, ninawaombea asubuhi ya leo, ninawabariki katika jina la Yesu. Baba, wafunge na mkanda wa amani, mkanda wa faraja, mkanda wa kipekee, wafungulie njia ya kubarikiwa. Kama ni wenye wako na wanahitaji, wako na mahitaji ya kazi, Baba wafungulie njia wapate kazi katika jina la Yesu. Kama ni biashara, wapatie njia ya kufanya biashara, wafungulie milango ya pesa katika jina la Yesu. Kama ni huduma, Baba wafungulie njia waingie kufanyia kazi, wahubiri injili ya Yesu katika jina la Yesu. Kama ni ndoa, Baba asante kwa sababu utabariki ile familia, utabariki ile ndoa, utabariki yule mzee, yule mama, yule ndugu wetu, mbariki Baba yule dada yetu, mbariki, watendee mema, wafanikishe, bariki watoto wao wakiwa mashuleni, wakiwa naendelea na masomo, hata wale wanafanya mitihani wakati huu, wakati wamejiandaa kufanya mitihani kidato cha 4 na standard 8, Baba wabariki katika jina la Yesu. Ninakushukuru, ninasema asante, pokea sifa na utukufu, maana umewabariki tayari na umetenda, e Bwana, na umewainua Jehova, umesikia kilio chao. Ninakemea nguvu zozote za mashetani, nguvu za mapepo ambazo zinawasumbua, maroho za uchawi, maroho za ushirikina, maroho za kusimu, maroho za vitina, maroho za kuvinyiriwa chini, mapepo ya umasikini, mambo ya magonjwa, maroho ya magonjwa, maroho ya magonjwa, maroho na laana za kijamii, tunazikamata na kuzivunja na kuziharibu na kuzikanyagia chini katika jina la Yesu. Baba tunasema asante, maana umetenda na umewabariki na umewainua, umesikia kilio chao, pokea sifa na utukufu, maana wewe ni Mungu mwema. Na ni katika jina la Yesu nimeomba na kuwabariki, na kila mmoja aseme amen. Haleluya. Asante Bwana, wabariki sana. Kabla sijakupa namba yangu ya simu, pengine uko pale unasema, mchungaji, mimi sijaokoka, ninaomba uniombee niokoke nimpokee huyu Yesu. Sitakuacha nje. Nataka nikubariki, nikuombee umpokee huyu Yesu, na wewe pia uende kanisa ukamwabudu Bwana. Yes, kama uko unahitaji kama hilo, nataka urudie maombi ya nyuma yangu. Sema, Bwana Yesu, ninakuja kwako asubuhi ya leo. Ninaomba unisaidie, unisamee makosa yangu, uandike jina langu katika kitabu cha uzima, na ukaliondoe kwa kitabu cha mauti. Kuanzia leo nimeokoka, nimeamua kumuishia Yesu na nimuabudu. Asante Yesu kwa kusikia maombi yangu, na ni katika jina la Yesu nimeomba na kuamini. Amen. Mungu akubariki sana ndugu yangu ambao umeomba yale maombi, dada yangu ambao umeomba yale maombi, kijana wetu ambao umeomba hayo maombi, hata mtoto ambao mahali popote ulipo umesikia umeomba hayo maombi. Mungu akubariki, Bwana akubariki. Tafuta kanisa ambao utaenda yenye itakuwa hapo karibu na wewe, enda pale utafute mchungaji akubariki, akuombee, na umwambie umeokoka kupitia runinga uliposikia message kutoka kwa mtumishi wa Mungu. Mahali popote huko, Bwana akubariki sana. Tutaendelea kukutana hewani katika runinga yetu ya UTC TV, hii mitandao yetu ya online. Mungu akubariki. Nataka nikupe namba yangu ya simu, vile ulisikia majina yangu pale mwanzo. Majina yangu ni Reverend James Kebiro, mchungaji wa Deliverance Church hapa Ogembo Hucha, Kisii County, nchini Kenya. Kanisa Deliverance Church iko pale mbele hapo karibu na ofisi za DC. Tunaanza ibada zetu saa 2:30 kabla saa 3 tumeanza. Wale ambao mko kwa haya maeneo, karibu sana. Mungu awabariki, kuja pale na hutajuta, hauta regret, utabarikiwa vya ajabu. Mungu akubariki. Nimekukaribisha siku ya leo na Jumapili zingine ambazo zinakuja. Namba yangu ya simu ni 0722 0722, umeandika 260 144. Ninarudia 0722 260 144. Hiyo ndiyo namba yangu ya simu.
Kama unahitaji unaweza kunipigia tuombe pamoja na wewe, ama unataka ushauri unipigie nikushauri, ama unataka kusupport program na sadaka yako ama na njia yoyote unataka kusupport program ili Mungu akubariki na kufungulie milango na njia ya baraka nyingi, unaweza fanya hivyo na Bwana akutendee mema. Asante. Bwana akubariki. Shalom, shalom. Paka wakati mwingine tena tutakapoonana na kukutana hewani. Bwana akubariki. Amen. Thank you. God bless you so much. Thank you. Go, you got.
kumbe na kogo.